Huko mgomo wa maafisa wa kliniki ukiendelea kote nchini, viongozi wa muungano huo leo wamekutana na baraza la magavana kujadili suluhu ya mgomo huo. Hii leo pande zote mbili zimeshikilia misimamo mikali na kuibua tofauti kuhusu utekelezaji wa makubaliano ya pamoja ya mwaka 2021 ambayo yanapendekeza ongezeko la mishahara kwa maafisa wa kliniki. Stanley Lugaria na uketo wa taarifa hiyo. In Roiro Sub-County Hospital, as we speak now, there is a BSC clinic officer who is employed there and is earning 18,000 per month. There is another one in the same county earning 35,000. There is another one under UHC earning 50,000. There is another one in full pay. Baraza la magavana Jumanne limeandaa mazungumzo na muungano wa maafisa wa kliniki kwa nia ya kutatua maswala ambayo hayajakamilika kama yalivyonakiliwa katika notisi ya mgomo wa hudumu wa afya, kwa nia ya kumaliza mgomo wao unaendelea na ambao umelemaza shughuli katika vituo vya afya nchini. Collective bargaining agreement is not on the table because it does not exist. Recognition agreement is there. We recognize you, but that's why we are seated here. And we hope that now we can be able to set the parameters or which path do we have to walk through. Of course, we are cognizant of the fact that health is devolved. However, we still have remnants of issues that are operated or they are implemented from the national government. Negotiations today at the end by today. So this is a process that will be given take, where we give, where you take, where we give, you give, we take. But at the end of it all, let us be guided by what Wazungu said, the end justifies the means. Mkutano ulinuia kuweka masuala ya kujadiliwa bayana, ambapo maafisa wa kliniki walisisitiza kuheshimiwa kwa mkataba wa makubaliano ya pamoja wa mwaka 2021 ambao ulipendekeza ongezeko la angalau shilingi 1015 kwa mishahara ya maafisa wa kliniki. Governor Muthomi, the CBA is on the table because we have been negotiating. We have negotiated 80%. What is remaining is about 8%. It's not actually something that can even take us more than 2 weeks if we are to sit and negotiate and with goodwill. And also reiterate that ourselves as the union, we have a lot of goodwill. Maombi ya wahudumu wa afya yakionekana kugonga mwamba, kwani baraza la magavana limeshikilia msimamo kwamba mambo ya pesa yanaweza tu kujadiliwa na serikali ya kitaifa kupitia kwa wizara ya afya. We are two different governments that have the same responsibility. And therefore, in our discussion today, just to assist my chair for labor, let us isolate the issues that have to do with the county government, the COG. Don't take us to the root where we have to handle issues that the CS Health and the Ministry should be handling. Viongozi wa matabibu baada ya hapo waliongoza maandamano wakiapa kutolegeza kamba hadi pale malalamishi yao yatakaposikilizwa na kuamuliwa na wadau husika. Stanley Lugaria, Look Up TV, Nairobi.